Mama Maria, mama wote, basi kwa ruhusa ya baba madama, nilikuwa napenda niwatambulishe kwenu masista ambao watakuja kufanya utume wao hapa kwenye kituo chetu cha Hija Kategire. Wapo masista wa Mtakatifu Agustino ambao wameshafika tayari jimboni, wapo kwa muda hapo kwenye seminari yetu ndogo ya Mtakatifu Karoli Boromeo Itaga. Nategemea baada ya kukamilisha baadhi ya miundombinu hapa watakuja kufanya utume wao hapa. Kama mnavyofahamu, hiki ni kituo cha Hija na lazima wepo watu ambao watakuwa natusaidia kuweka mambo sawa ya kiroho, ili tuweze kuwa tunakuja kwa nyakati tofauti tofauti, mtu mmoja au makundi, kwa ajili ya kusali na kufanya hija kwenye kituo chetu hiki. Kumbe kwa ruhusa ya baba askofu mkuu, baba madama, naomba au masista mahali walipoweze kusimama ili tuweze kuwatambua. Karibuni msimame mahali mlipo. Basi tuwakaribishe sana kwa makofi. Asanteni sana. Labda niwape mike yangu wajitambulishe kwa majina yao tu. Alafu, ya. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Sister Petronil Ngolo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mimi naitwa Sister Florence Kabini. Kristo. Mimi kwa majina naitwa Sister Faustina Muteba. Asante sana. Basi masista tunawakaribisha sana, naendelea kuwakaribisha jimboni mwetu. Hawa ni baadhi ya wamamini ambao wamekuja hija, basi tutaendelea kufanya utume wetu. Karibuni sana jimboni kwetu. Asante. Na sasa nitumie nafasi hii.